Mke wangu, naomba niende kwa mizunguko yangu. Nikifanikiwa baadaye nitakutumia. Sawa mke wangu? Okay. Niseme baada ya nyie kufika, kwanza inatakiwa tuwapeni sifa na nini maana ya kikoba endelevu. Mimi ningependa kujua, yani ninapokuwa ninacheza kwa hiyo kikoba, maana sio mtaalamu sana, mimi nanufaikaje? Yani napata faida gani? Tunahitaji kujua vigezo na masharti. Sisi kikoba endelevu tunakukopesha milioni moja. Hiyo ndio faida ya kikoba chetu. Umeona? Na hiyo milioni moja unairejesha ndani ya miezi mitatu, unaleta milioni moja na 30,000 tu. Haina riba kubwa kama za benki. Hapo tumeelewana? Tumeelewana. Wewe mjiga dinga. Mlikimbia leo. Takuonyesha umegea kwa 18 zangu mjiga dinga wewe. Maana tumetoboa. Mwenyekiti. Wewe, kwa mamlaka niliopewa na Jamhuri ya Muungano, wote nawataka nyumbani kwangu. Ile langu. Nyinyi na wamezeni. Wewe utatoa. Wewe. Amwe kwa mbavu namna hii. Mimi la kutatoa. Sitoi. Yaani wewe mimi nafika sitoi. Na kwa sababu sitoi. Mimi naondoka ila nikirudi hapa lazima niue wewe. Unanielewa? Mimi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Twendeni kule nyumbani kwangu. Achana na mimi. Hichi kitu changanya na nini ndugu? Hii yenyewe. Sasa sikilizeni. Nilichoitia hapa. Hivi nyie mnajifanyia matapeli eh? Matapeli gani tena ndugu yangu? Hivi nyie wa kuondoka na zile hela zote na nizulumu mimi? Sasa dada Maria, mtatizo liko wapi? Alafu kizingatia wewe ni wa kwetu bwana. Wewe ungepewa 20,000 ungekubali? Yaani iko ni hivi dada Maria. Kutokana ile siku kuhusiana na masuala ya kukupa wewe shilingi 20,000. Mimi ilitokea tu mistake kidogo na nikamwambia bwana Marumbano hapo, bwana nina shida kidogo. Baba mwenye nyumbani kule alikuwa na changamoto zake sasa. Tukasema wiki hii hapa Jumapili itakayokuja tutakubalansia. Yaani sasa sikilizeni, Jumapili hela nashika mimi. Kwa nini kushika hela?
hamna shida. Yani dada Mariam, tutachokifanya Jumapili katika ile hela ambayo ilopelea tutakuongezea pale mara mbili yake. Safi kabisa. Na utakapo tutakapokupa zile hela ushike, mimi ndo nitaga kwa sababu mimi si ndo kasibu. Mweka azidi. Haina shida. Haina shida. Tutakugawia. Tutakugawia pesa. Haina shida. Ndio. Sasa na ona kitu kidogo ile kwa tofauti. Jamani, na kingine nikwambie kitu kimoja. Inabidi tuhamasishe watu. Tupate angalau hata hela nyingi. Kati moja na nusu. Yeah, ni kweli. Unashinda hata kujisa kukagaa. Lakini moja na nusu. Yaani hilo ni jambo muhimu sana, angalau hata hela kitatu na kingine na nusu. Hapo sawa. Laki mbili. Cha msingi ni sisi kuwa makini na kushirikiana kwenye swala. Kuta watu. Usipite na PA. Ah, kwenye zao la pia itena kwa serikali za mitaa tena. Yule anaweza akajua kwamba sisi tunapata hela. Akaja, si unajua tena. Anatamaa. Pia. Habla, kama kawaida. Na Mario, tazi sana. Leo. Sasa bwana nikuambie ni kitu. Bwana mimi nina bastola. Lakini ya kuchaji. Sara. Sara. Poa. Sara, mara ngapi nikwambie kwamba nakupenda? Wewe ndio mwanamke wa pekee ambaye nahitaji kuwa na wewe. Na ikiwezekana nikupeleke hata kwetu. Basi nipe nafasi. Nipe nafasi nijione mwanaume bora katika nchi yetu ama katika hii dunia kuwa na wewe. Please, mambo nipe nafasi. Penda sana. Sawa. Yaani bila wewe siwezi kufanya chochote kile. Siwezi, yani siwezi. Au unahitaji niongee hapa watu wote wajue kwamba wewe nakupenda? Eh? Ni mzuri sana. Sara. Sara. Huyu mtoto napenda, nampenda ni. Umemaliza ulichokuwa unakifanya hapa? Sijakuelewa unamaanisha nini? Nakuuliza umemaliza ulichokuwa unakifanya hapa? Unisikii? Ina maana ndio umejitafutia maisha yako yawe hivi? Hapana. Eh. Sijakuelewa ndio maana nakuuliza kwamba nimekosea. Wewe hapo ulisimama na nani? Usinijibu, nitakunasa kibao. Ulisimama na nani hapo? Na Sara. Na Sara ni dada yako? Hapana. Ina maana mimi natumia gharama kumsomesha huyu mtoto, wewe unatumia gharama ya kumdanganya, sio? Sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Hujafika kwa mtu wa kujitegemea wewe. Sawa? Ninavyokuona sio mtu wa kujitegemea. Hebu simharibie mtoto wa masomo yake. Unajua ni mwanafunzi. Nakueleza kwa mara ya kuona. Ole sikuni mtoto msoma na Hotea. Usikumbuke wangu.
kai kuambia. Leo mimi sija kwa ajili ya kukumbana na wewe. Wewe. Na mwenye kitu wako. Nafahamu kila kitu. Kuna jambo litawakuta. Shua nyelewa. Mbona kai kai? Sio hata salamu. Sawa wewe. Yuzi nilipokupa hela kumbe mume wangu aliona. Usiniambie. Yaani kwanza ile siku mpaka leo hata hata mia chakula. Sasa maswala ya kutoa hela wewe na chakula. Bapi. Bapi. Ah, kiwangu. Eh, wewe, una mawazo hivi? Kiwangu ni hali ya kawaida tu. Si unajua mimi ndo mwanaume mundani na ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo mawazo ni hali ya kawaida. Lakini pia nawaza wapi tulipotoka na wapi tunapoelekea. Kwa hiyo wala usijali. Vipi? Yaani mawazo tu hayo ndio unaingia mbali paka na kuita. Ah, usijali mke wangu. Mawazo ni hali ya kawaida kwa binadamu. Vipi, muda umeshafika? Eh, umefika. Mimi nataka niende kwenye kikombe. Okay, basi sawa. Kwa sina hela kugonga isa hilo, acha tu niende, unajua sije nikapigwa fine huko. Basi sawa mke wangu. Haya, baadaye. Sawa, mimi bado nipo nipo hapa nazuga zuga kidogo. Okay, sawa. Tumekutana kwa ajili ya kulitekeleza hili. Tupigie simu mmoja baada ya mwingine. Naanza na huyo hapo. Okay, 0. Habari kiongozi. Salama tu, unaongea na Mike hapa. Mike mweka hazina wa vikoba endelevu. Ndio. Na kukumbusha kwamba Jumapili kikao kama kawaida. Halo. Ndio kwenye kelele huyu. Kasema sawa sawa. Pasi yaisha yo. Ampige na hey, assalamu alaikum. Ndio. Salama, sabani kidogo. Naomba basi muda kidogo. Hey, unaongea na Mike hapa. Mweka hazina kwenye kikundi cha vikoba endelevu. Nilikuwa nakupa taarifa kwamba kikao chetu ni kama tulivyokubaliana mwanzo. Jumapili saa 9. Haya, asante. Karibu sana. Kama una rafiki, una ndugu, unaweza kumhamasisha ukaja naye. Ukaja naye ili tukawa angalau wengi kidogo. Asante sana. Chana baba.